wetu ambao tulisoma na Magi pale Ngala Memorial Girls wa Tamu wakuje at least kuone penye Ngala. Tulitoka pale mwaka juzi 2018 lakini bado tumemkumbuka kwa sababu ni mtu mwenye tumesoma na yeye tokea form 1 mpaka saa hii tukamaliza na yeye. Aye alikuwa na kuwa daktari lakini baadhi yetu hatungekuwa daktari sababu mimi nilikuwa na kuwa mwanahabari, mimi nasomea wanahabari. Kuna wengine wetu wanasomea udaktari, wengine walimu. Kwa hiyo tulifanya bidii sana. Basi wale wenye walikuwa nasomea pale Ngala, tafadhali mkuje. Tutaimba tu nyimbo moja. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe zaidi ya yote. Zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu. Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu. Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe, zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe, zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe, zaidi ya yote. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe, zaidi ya yote. Utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega. Ubadiliki kamwe. Mimi kama nimekuambia nimesomea na Magi pale Ngala. Amekuwa msichana mzuri, amekuwa msichana mwenye tabia nzuri. Katika darasa pia alikuwa akiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa natetemeka na kwa sababu ya yale machungu na huzuni ambazo tunapitia sisi kama wanajamii wa Ngala Memorial pale Watamu. Lakini kwa katika huu wakati mgumu zaidi ya yote atabaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mimi ni mchonyi, ninakumbuka venye mama Kemagi alikuwa akikuja pale shuleni. Mnajua wenye mlikuwa mmeenda high school pale venye mkipatwa chakula mnanganganira, yani mnanganganira chakula. Ajili ya mapema mnamanya kunyanganyira, yani kuhokana hokana. Kwani mnahokana hokana hamwenga. Lakini kwa sasa hivi kwaweza kuhokana keri Magi urere hara. Mna usungu sana. Na alivyokana Magi, mame Magi na Zaro Ngala. Alikuwa anakuja na chakula lakini kwa sababu sisi ni watoto wake pia tulikuwa tunakokonyana tunahokana chakula. Na kitu kenye alituambia, alisema najua mtanikumbuka. Alisema hiyo ni kitu ya mwisho yenye mama Kemagi alituambia sisi wenye tulikuwa tunamaliza form 4. Akatuambia najua mtanikumbuka na kwenye mtaenda bado mtajua mimi ni mama yenu. Na siku ya leo tumekuja ili kuomboleza na wewe, kuwa pamoja na wewe, kukupatia haya maneno ya kufariji. Najua hatuwezi kufariji lakini Mungu aliye juu mbinguni akufariji wewe pamoja na familia yako. Muhasu ya sena, muhasu. Tuwapigie makofi wasichana hao ambao wamesoma shule upili wote pamoja na Tipale. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wangu ananisaidia kunishikilia. Mlikuwa mnishikili, nimepata mshikilizi. Sasa asante mama.